Usimamizi wa hospitali kuu ya kaunti ndogo ya Malindi katika kaunti ya Kilifi unalalamikia ongezeko la vibanda katika lango kuu la hospitali hiyo. Kwa sasa wanazitaka mamlaka husika kuvunjilia mbali vibanda hivyo, wakisema vinatumiwa kama maficho ya wahalifu. Zumulo Wanje aliandaa taarifa ifuatayo. Katika lango kuu la hospitali kuu ya kaunti ndogo ya Malindi hapa mjini Malindi katika kaunti ya Kilifi. Na kama unavyoona basi kunavyo vibanda hapa ambavyo vimetapakaa ama vimesambaa katika eneo hili, na ambavyo kwa hivi sasa kulingana na ripoti za madaktari hapa ni kwamba vimeleta tatizo kubwa katika hospitali hii, ikiwemo kusambazwa kwa mihadarati kwa wale waathiriwa wa ulanguzi wa mihadarati ambao wanapata matibabu katika hospitali hii. Fauka hayo ni kwamba vibanda hivi pia vinatumika na wahalifu ambao wanajitosa katika ama wanapata maficho katika vibanda hivi. We are not comfortable with the vibandas because they are now become hideouts for drug dealers. Apparently in Malindi District Hospital we have a methadone clinic which is rehabilitating drug dealers, and we have noticed with a lot of concern that immediately this case goes from getting methadone, the vibandas are now becoming where they also go to get their drugs. The vibandas out there, they are also selling food, which is unhygienic because apparently they don't have toilets, which is becoming a health hazard to the environment. Kwa hivi sasa basi hospitali kuu hii ya wilaya Malindi inataka wale wahusika ambao wana pambana na mambo kama haya waweze kuviondoa vibanda hivi ili kuhakikisha kwamba hali ya usalama katika hospitali hii imerejea kama kawaida. Tumefanya hata our perimeter wall is now accessible from every angle because you chain link yetu imekatwa yote, so people can enter the hospital from which is also an insecurity to the hospital. Hatukutaka tuwaondoe halafu tukose mahali pa kuwapeleka. Manake kama manispa sisi tuna encourage, tunataka watu waweze kufanya biashara, tunataka watu waweze kujitafutia riziki zao kwa njia ya kisawasawa. Na kutoka hapa Malindi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kutokea katika eneo hili la kaunti ya Kilifi.